إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، معاشر المسلمين، قال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Tukiendelea na silsila ambayo tumeianza Al-Aqsa amul Haikal. Katika anwani ya mazungumzo ya khutba yetu tulianza hivi: Aqsa amul Haikal. Lakini tukasema tutazungumzia fakaratul taya. Tukumbushe ili watu wajue tulikuwa tumezungumzia nini. Mwanzo tulisema amani alladhi sayabqa aqsa almuslimun au almuslimin am haikal alyahud. Ni ipi itakayebaki? Ni aqsa almuslimin au haikal alyahud? Moja. Tukasema katika hapo mukaddima, madha tani alyahudu au madha tani alquds inda alyahud. Mayahudi akisema alquds wanakusudia nini? Quds ni nini kwao? Pili, tukasema kuna Israilul Kubra. Tukasema tatu hiyo. Kuna Masjid al-Aqsa wa Zilzal. 4. Kuna khutuwatul Israil lihadmi Masjid al-Aqsa. 5. Al-Yahud wa istidad bina'i al-haykal al-Yahudi. 6. Hijaratul haykal al-Yahud. 7. Shamadani al-Yahud. 8. Tabut al-Yahud al-Muqaddasa. 9. Al-Bakara al-Yahud. Kwa hiyo tutaenda na hizi ili tuamue kurudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo tutazungumzia jambo akadia, jambo la itikadi kwa pande zote tulizozungumza. Waislamu wanaamini nini katika jambo hili? Na sura kamili, sura Isra, ambayo pia imezungumzia tukio hili kwa urefu. Lakini pia katika hotuba iliyopita tuligusia, je, Waislamu nao wakisema ardhi hii, sababu kwao kwa mujibu wa Wayahudi ardhi ni pana. Lakini pia Waislamu tukasema ardhi tunaita ardhi mubaraka, ambayo mwisho tutahitaja katika aina za baraka, ambayo tulishia hapo. Je, baraka ni nini? Lakini kabla hatujataja hayo ambayo baraka nini kwa mujibu wetu, na sisi tunaitizamaje hii ardhi, upana wake ni kuanzia wapi mpaka kuishia wapi, na wao wanaitizamaje hii ardhi, upana wao kuanzia wapi mpaka kuishia wapi, utakapojua mambo haya utaona ni jambo akadia kwa pande zote. Kwa hali hii jambo sio jepesi kiasi hicho. Kwa hiyo innana fi hayatin ikhwani fillah ila ma'rifati al-khalfiyat al-aqdiyya allati tarbutu al-yahud bi ardh al-islamiyya. Kuna haja ya kujua mambo ya itikadi katika hii ardhi ambayo pia inaokusanya Waislamu wote katika ardhi tukufu, na pia katika aradhi al-islamiyya. Tusema ardhi hii ardhi ya Uislamu: Palestina, Syria, Urdun, Iraq, Misri, Hijaz. Fi haja ujue hizi ardhi hizi kwanza. Lakini tuna haja vile vile itila ala nawayahum mustakbalia, tujue nia zao za muda unaokuja, pia tijaha mashru'ihim ad-diniyya, kufuatana na yale ambayo katika sheria katika upande wa dini. Al-musamma kama ilivyokuwa katika Taurati, al-musamma bi Israil al-Kubra, ambayo inaitwa Israeli kubwa. Wao wanasema Israeli kubwa ni ipi? Hasatan wa annahum yataawanuna wan nasara, na hasa pia kwa sababu wanasaidiana pamoja na manaswara. Qad qata fihim shawtun qiyasiyya ala mada nusu qarn, wamaliza muda mrefu zaidi ya nusu karne. Inna manzila diniya lil ardh, haka nafasi ya dini katika ardhi hii inda Yahudi, nafasi ya dini katika ardhi hii mbele ya Mayahudi
taqadu an tasila ila mustawa li faraid wal arkan, inakaribia kufika katika mustawa wa mambo ya faradh na nguzo. Katika Talmud alladhi yufassiruna bihi at-Taurat, katika Talmud ambayo inafasiri Taurat, yaqul, wanasema wajib ala kulli yahudi ayaisha fi ardhi Israil. Ni jambo la wajibu hili. Ni wajibu kila Myahudi kuishi katika ardhi ya Israeli, mujibu wa kitabu cha Taurati, Talmudi. Kwa hiyo ni jambo la wajibu kuishi katika ardhi hii. Wa hadha alwajib yalu ala ay iltizamin akhar, wajibu huu uko juu kuliko mambo ya lazima mengine. Wayakuluna aidan, vile vile wanasema katika Talmud, ardh tahir, ardhi al-Filistin, ardhi muqaddasa, so ni ardhi takatifu, la budda al-iltizam, lazima la budda min dafni al-muttaqina min bani Israil, hakuna budi lazima wazikwe wacha Mungu katika ardhi hiyo kwa mujibu wa vyao fiha. Wa illa yatayassar dhalik, kama hakujawezekana uwezekano kumzika muttaqina katika ardhi, hakuna uwezekano huo, haupo, yudhau mal kafni shay'an min turabil majluba minhu, kutaweka katika sanda hata mchanga ule ambao uchukuliwa katika ile ardhi uwekwe katika sanda ili azikwe nao. Hii ni namna wanavyoamini na namna wajibu wa ardhi hii na namna wanavyotizama na utukufu. Kama itakuwa sisi hakuna uwezekano, basi tumpigie hata mtu simu, hebu tuletee mchanga kidogo tuletee, kuna mtu mcha Mungu amekufa, ili uwekwe kwenye sanda ili azikwe katika hali hiyo. Wao wanaamini hivyo kwa mujibu wa Taurati. Wakuluna aidan, vile vile wanasema katika Taurati Talmudi, allati yatamasha arba adhri fil ardh Israil, amba anatembea dhiraa 4 tu katika ardhi ya Israil, biyaqin innahu min abna'i al-akhirah, wa yakini huwa katika watu wa akhira, katika watu watukufu wa akhira. Hii ndivyo Taurati ambayo wanaisoma waliofanya tahrif, ndivyo ambavyo inavyozungumza kwa mujibu wao. Kwa hali hii, innal a'mal al-akhirah, matendo ya akhira, la yumkin an yuqama bihi al-yahudi ala al-wajhi al-matlub illa fi ardhi al-maw'uda. Matendo ya akhira hawezi Myahudi kusimama katika njia yenye kutakiwa kuyafanya vizuri isipokuwa katika ardhi walioahidiwa. Wada Allah kama aya tulisoma kule. Ndio waweze ai manake ardhi hii, bal inna sukna fi ardhi al-bi'ad, bali kukaa katika ardhi hii taqumu maqama a'mal al-akhirah, inakaa nafasi ya matendo ya akhira. Kwa kukaa tu ni ibada sawa sawa na matendo ya akhira. Fajaa fi sufri ashiya, imekuja katika sufri ashiya, maana imekuja hivi: ashabu sakin fiha maghfuru ithmi, yeyote anayekaa katika hii ardhi amesemewa madhambi yake kwa mujibu wa kukaa. Hiyo ndio itikadi wanavyoamini kwa mujibu wa Taurati al-muharrafa ambayo tayari inazungumzia hivi. Falqaida walmuntalaqa ikhwani fi Allah hiya ardh Filistin, kwa ni ardhi hii, ardhi Palestina au Israeli sughra, au hivi sasa inajulikana kama Israeli sughra, Israeli ndogo. Je, hal hadha muntaha ahlam al-yahud? Je, hii ndio moja katika ndoto za Wayahudi kwa tubaki na Israeli ndogo hii ambayo inawezekana wamepewa, wamekatiwa ardhi kuanzia mwaka 47 huko, ambao wamekatiwa kipande kidogo, wakaendelea kutanua mpaka hivi sasa zimebaki sehemu mbili tu, wamiliki zaidi ya 90% karibu 90. Wajenga ukuta. Haka sehemu kalikobaki haka ndio kwa hawa Bani Israeli, hawa Palestina. Na hao pia haka kalikobaki wataka waondolewe. Kama alivyozungumza bado kwenye dunia hivi sasa, mzozo kwenye mitandao, kwa vyombo vya habari vyote, mzozo ni huu. Kuna haja ya kuotoa wa Palestina katika hiyo ardhi yote ili tuijenge upya. Ni mzozo katika dunia, ni nchi zote zinapinga, nchi nyingi. Lakini rais wao alioingia hivi sasa asema kwamba hapana, kwa sababu Waarabu situtishe sisi na mafuta,
tumiliki kiwango kikubwa cha mafuta sasa hivi na gesi. Kwa hiyo hatutahitaji msaada kwetu. Kwa hiyo inawezekana kutoa tutatoa kwa mujibu, lakini baadhi ya nchi nyingine wapo, nchi nyingi zinampinga huyo rais wa dunia aliyozungumzia hili. Watu waingie kwenye vyombo vya habari usikiliza hali hii. Kwa hiyo lakini wao wanameturudi hii, je, muntaha al-yahud katika ardhi hii hiyo sehemu ya Palestina peke yake ndio ndoto zao? Aqulu la, tunasema hapana. Fa innal masahati allati lam yarda al-yahud biaqall minha, nafasi ambayo Wayahudi hawezi kuridhia, nafasi ndogo hiyo, al-masahati al-ma'rufa indahum, ni nafasi ndogo ambayo inajulikana kwao bimamlakati Daud wa Suleiman, mamlaka ya Daudi na Suleiman. Mamlaka haya hawaridhi kwa sababu mitume wengi walikuja katika Bani Israeli. Mitume wa mwisho kuna Yahya, Zakaria, Isa, hao ndio mitume wa mwisho waliokuja kumaliza katika ujaji wa mitume wa Bani Israeli. Kwa sababu ukisoma Yahya, ukisoma Zakaria, ukisoma Isa ni katika baiti Daud, ni nyumba ya Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hawa ni mitume waliokuja wa mwisho kumaliza. Sasa kwa hiyo kuna mamlaka ni kitu mamlaka tu Suleimani ambayo tutaiona. Ikiwa hali ni hiyo, hiya laysa Filistina allati naarifuha bihududiha almuasir, sio hii Palestina tunayojua kwa mipaka yake ambayo inajulikana hivi sasa. Innaha ardhu Sham kulliha, mamlaka Suleiman ni ardhi ya Sham yote. Wama haulaha min al-arab, na vile ambavyo viko pembezoni katika ardhi fi sharqi, katika mashariki, kal gharbi fil Iraqi wa Misr wal Hijaz. Hii ndio inaitwa mamlaka Suleiman, ni sio hii tunaijua pale. Katika mipaka ni Sham yote, min arabi fi sharqi kal gharbi wal Iraqi wa Misr wal Hijaz. Hii inaitwa mamlaka Suleiman. Hii nasema hii ardhi ni ya kwetu, sio hii Palestina. Waman shakka fi hadha, atakayekuwa na shaka katika hili aingie kwenye mitandao aulize, faliyasal al-a'lam Israel, aiulize pia katika vyombo vya Israeli wenyewe wanavyoambia al-khattayn arzqain binaitwa adai amebiruzani ila nahari Nil wal Furat. Hata pia aandike tu Israelul Kubra, utaletea hata vitoto vidogo vinafundishwa. Ingekuwa nafasi hivi ungekuwa tunawaonyesha, visikizie vitoto vinafundishwa vidogo, juzi na viona mpaka wapi, akasema min Nil ila al-Furat, vitoto vinasema, vitoto vya Kiyahudi vinafundishwa hivi. Hii yote ni ardhi yao, sio jambo la kujificha tena, sasa liko waziwazi. Kwa hali hiyo sasa, mamlakati Daudi alayhi salatu wasalam, na kuna vyombo vyao pia vinaitwa mamlakatu Daudi pia, na pia katika wale muaskari pia kuna nizao zimeandikwa katika haritu hii, ramani hii. Na Furat, Nail Furat, mto huo Furat, nairun adhim, nahrun adhim, ni mto mkubwa, yajiri, ambao unapita fi Turkia wal Iraq wa Suria, yaltaka ma nahr Dilja, ambao huo mto mkubwa huo wayasubu fi katika, ni mto ambao tayari umepita, umekutana, ni mto mkubwa katika Nail al-Furat. Sasa kwa hali hiyo al-Masjid al-Aqsa wazilzala, sasa katika anwani zetu tulikuwa tunasema al-Masjid al-Aqsa wazilzala. Masjid al-Aqsa tuanze kuzungumzia wazilzala hiyo, alladhi yatatabaku muthallathatiha ad-dalail ta'adhur tamasuk sultatu diniya ma sultatu madaniya. Watu wote wanasaidiana nguvu katika nafasi hizi za dini, nafasi za watu kwa ujumla, ili aone waliyasal baada dhalika tilka al-umla al-madaniya, aulize vyombo vyao vyote vya habari vya Israeli ambavyo vyote vinaelezea al-madhi sighara, watoto wadogo na wakubwa, aulize nisaa wa rijal, wanawake na wanaume pia aulize, atfala litudhakirahum kulla yawm, ili tayari vimkumbusha kila siku, bal kullu lahadha, wanakumbushwa wote kila muda, wahum yataamaluna biha bihilmi al-baki, kwa sababu ndoto zao zilizobaki huwa alladhi lam yaktamil, amba bado hajakamilika mpaka hivi sasa, huwa Israelul Kubra, Israeli hii kubwa. Haithu risma ala al-umla fi al-kharit, ramani hii iliyowekwa tilka al-ardh bihududiha
al-kamil, kwa mipaka yake iliyokamilika, minan Nil ila al-Furat, inawekwa hivi. Sasa Masjid al-Aqsa wazizal fa inna al-yahuda musammimuna bishakil akid, Mayahudi wanaendelea kwa kasi kubwa ala tanfidhi muhattata hadimi al-Masjid al-Aqsa, juu ya njama za kuvunja msikiti huu Masjid al-Aqsa. Na yashtaddu, na haja yao yashtaddu yawma baada yawm, inazidi siku hadi siku nyingine. Wahum yasadduna ila dhahir qawi min almunazzamat nasraniya alinjiliya, pia wanasaidiana na baadhi ya munazzamat ya manasara injiliya fil gharib magharib, mimma yudhaifu alkhatar, ambaye inaongeza hatari almuamara, ambaye yenye kupangwa, alati yumkin ayataarrad laha almasjid alaqsa alasir, inawezekana kupatikana katika msikiti kuvunjwa kote wote uliotekwa, fi wakati yaltahi alarabu almuslimun, katika wakati ambao waarabu wanacheza, biitimamihi alqasira, kwa kuzingatia na kuiangalia hamu zao ambao fupi wanazitoa, wasaghira watafia, kuhusu msikiti uwezo kavunjwa, ama tunaona katika hotuba yetu. Inna hunaka shawahid adida, kuna ushahidi nyingi, tadullu ala anna qadhiyat Masjid al-Aqsa, zinazofahamisha hakika qadhiya msikiti huu Aqsa, satakunu nuqtata al-markaz, itakuwa ndio nukta ya kuondokea sehemu hii, al-ihtimam fi adidi min al-qadaya, kuhusu katika kadhia mbalimbali ambazo nyingi za kidini, wama yatarattabu alaiha, na zile ambazo zinaambatana na kadhia hii, minashatati siyasia, katika mambo ya kisiasa wa askaria, yote qadhiyatul Masjid al-Aqsa ikoje, na lazima kwamba wapate sasa msikiti wao, sio huu ambao tutauona, na kupata maana yake ni kuondoa huu ili jengwe msikiti wao ambao tutauona, ambao ulikuwa katika tarehe ambao tutausoma, mtaona ulivyokaa. شرق الأوسط وليس هذا من قبيل الأمور المؤجلة عند اليهود, ili sio jambo ambalo kuchelewesha mbele ya Mayahudi. وهذا الاهتمام والله أعلم au الانشغال, na kuzingatia na Mayahudi kulifanyia kazi au kushughulika na amri al-Masjid al-Aqsa, na msikiti huu ambao ni Aqsa, la yakunu ala mustawa sukani al-ardh muqaddasa wahdahu, halitakuwa juu ya eti kwa sababu wakazi wa msikiti Aqsa peke yake, bal satattasiu dairatuhu liyasmu muhitan yalufu mi'ati alaf almalayin. Sasa itakusanya kwa maelfu malaini na mamilioni ya Waislamu, watu wengi sasa, kuhusu kazi hii. Min sukani al-alam min almuslimina wa nasara, kuhusu wakazi wa ulimwengu, Waislamu na manasara wal yahudi, kwa sababu wote wanautizama huo msikiti kama msikiti mtakatifu. Sasa sio jambo, ni jambo la kidunia sasa hivi. Wa hadhi haqa'iq, hakika hizi ikhwani fillah, la yanbaghi an nahmilaha, hatuwezi kuzipuuzia au natajahalaha au kutokuzijua. Wa yadullu alaiha al-asbab al-atiya, zinafahamisha katika, kuna haja ya kuzifahamu sababu zifuatazo. Awala, sababu ya kwanza, al-yahudu fil alam, Mayahudi ulimwenguni, walaisa fi Israeli fakat, sio Israeli tu, yusabiquna qarib as-saa, wanafanya haraka kuipokea kiyama, alana lihadim al-masjid. Moja katika dalili za kiyama wao wanasema lihadim al-Masjid al-Aqsa, ni kuvunja huu msikiti huu mtukufu, ma bidayati al-alfiyya thalith, kuanza mwaka 1300, mwaka 1300 kwa 2000 hivi sasa. Kwa moja katika dalili za kiyama ni kuvunjwa wa msikiti, allati tuwafiqu indahum, ambao unafikiana mbele yao, ihtifalat, amba sherehe lidhikri mururi 3000 aam, kutaja miaka 3000 ala binai Madinatul Quds, tangu kujengwa mji huu Madinatul Quds, wa taasisi mamlakati Israeli, na kuasisiwa mamlakati al-Israeli al-ula, mamlakati Israeli ya kwanza. Indama tahullu hadhihi dhikra, wakati wanapokuwa na furaha hii na kukumbuka haya, takunu daur zamani qad qarabat, na kwa sasa ule mzunguko
wa zama zimekaribia, liiktimali kukamilika, liyabdau zamanu jadid ili waanze zama mpya, tushiru ilayhi tauratu ambazo zinaashiria au inaashiria taurati yao, bizamani alhaymanu alyahudia, wa zama ambazo zinaitwa alhaymanu alyahudia ambazo tuzifasiri. Wala yakuna ay wasf ma istimrar alqibla, haitakuwa ina sifa yoyote ma istimrari alqibla alyahudia allati hudimat, pamoja na kuendelea kibla cha Mayahudi ambacho kimevunjwa kabla alfayam, kabla ya miaka 2000 iliyopita. Kibla chao kimevunjwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Alafu sasa furaha itakuaje sasa? Wahia na kibla chao wahia haikal Suleiman, inajulikana ni haikal Suleiman alayhi salatu wassalam, allati intalaqat minhum dawatu kulli al-anbiya, aba hapa ndo zilianzia dawa za kila mtume, kila anbiya waliopita walianzia hapo katika sehemu hiyo haikal Suleiman, aba iliolea dawa kulli anbiya bani Israili, mitume wote bani Israili dawa zao zilianzia hapo katika haikal Suleiman. Walladhi sayantaliku minhum, kisha zitaanzia hivi sasa kama yatakidu al-yahudi, kama unavyotakidi Mayahudi, dawa an-nabii al-yahudi al-muntadhar, dawa ya mtume wa Yahudi anayosubiriwa, alladhi yatakiduna anna bina'i al-haikal, wanaitakidi kujenga hii haikal, sayajil khurujuhu, itafanya haraka ili aweze kutoka huko mtu anayosubiri. Yani kama Mashia tu kwamba kuna Imam Mahdi wanamsubiri. Kwa hiyo Imam Mahdi atakapokuja ukishia huyu, kuna mambo atakayofanya. Moja katika mambo atakayofanya kuhakikisha anaenda katika kaburi la Abubakar na Umar, ataoisha, atausulubu. Na Aisha pia mzinifu. Kuna Imam wanamsubiri na kila mara wanaomba atoke ili kupanda Mashia. Lakini tutakuja kuona kwamba tawafu hii ikoje kati ya hao. Lakini Mayahudi wanaitakidi kuna mtume anaokuja anaosubiriwa mwisho, na zama zake zimekaribia, aje akute tayari haikal Suleiman imejengwa. Alladhi yatakiduna anna bina'i al-haikal sayajil khuruju, wal haikal laysa lahu makanu akhar, na haikal hii haina sehemu nyingine yuqamu fi, ambayo inatakiwa ijengwe au iwekwe au isimamishwe fi aqidati al-yahudi, katika itikadi ya Mayahudi, illa ala ardhi al-masjidi al-aqsa, isipokuwa ni ardhi ile ambayo pale msikiti mtukufu ambao upo ndio unatakiwa ujengwe huu haikal. Ina maana huo ondolewe ili haikal iweze kuwepo, lazima uvunjwe. Kwa maana jambo lao hili lazima linakuwa katika hali hiyo. Thani, hili ni sababu ni jambo ambalo huruhusiwi kutokulifahamu. Yani katika sababu ama mambo ya muhimu kuyafahamu, ufahamu. Sababu yetu ya kwanza ni sababu ya pili, athania, malaini nasara, milioni ya manaswara fil alam ulimwenguni, pia yatazayadu itikadi bainahum, pia wanazidi itikadi kati yao, na vile vile na wayafalu jamaat usulia al-injilia al-nasrania, kuna watu msimamo mkali pia wa injili au nasara katika injilia nasrania hawa, bi anna al-masih Isa ibn Maryam, haka Masih Isa ibn Maryam huyu ala washki al-auda, amekaribia kuja mabidati alfai thalith, kuanza mwaka 3000. Kwa hiyo Isa amekaribia kuja na ilitoka 2000 na kuanzia karibu 3000 wakati wa Isa ibn Maryam na karibia. Na hiyo ni nukta. Kwa hiyo tunapozungumzia masala ya itikadi, masala ya aqsa, na Qur'ani inasema subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Usione kama ni jambo kwako la itikadi, na kwa mwingine hivyo hivyo, na kwa mwingine hivyo hivyo. Ukidai la kwako na yeye anadai la kwake, mzozo huu nani ukubaliza? Lakini unamalizia kwa Muislamu kujua kwanza, ajue kwamba kumbe sio ardhi ya Palestina. Hapana, kwa kadhia sio kadhia ya Palestina, ni kadhia tena aqadia, ni jambo la itikadi, waamini ulifahamu. Sasa wanasema Masihi amekaribia kuanza mabidati alfai thalith,
وهم يعتقدون أيضا فيما نصر لتأكيد أن الهيكل سيكون منطلقا لدعوته. Hii haikali ikijengwa hii itakuwa Isa bin Maryam akija ndio atakapoondokea hapo almarati thania, mara ya pili pia, kama kana sha'nu fi marati alula, kama alivyo katika mara ya kwanza. Unaona watu wanaungana katika hili, katika itikadi hii. Fahakadha ya'taqidu an-nasara fil injil, kama hivi ndivyo wanaswara wanatakidi katika Injili. Wa hakadha yufassiruna at-taurata allati yu'minuna biha, na kama hivi ndivyo wanavyofasiri Taurati wanayoamini mal Injili, wanafasiri hivi haikali. Thalithan, jambo la tatu, amma almuslimun, tumeona pande mbili, ama waislamu nao wahum yablughuna akthar min rubu sukani, wanafikia zaidi ya robo ya wakazi wa dunia fil alam. فلنقفوا معطوف الأين، واتوا سماما hivi vitukakaa wahum yarauna maawil almasjid haqd alyahud, wanaona vitimbi vya mayahudi wanaswara tamtaddu ila almakan almuqaddasa, wanaanza kuelekea katika sehemu tukufu. Athalith, sehemu tukufu katika misikiti mitatu baada ya msikiti wa Maka, Masjidil Haram, msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna msikiti wa Waislamu wanaona ni katika misikiti yao mitukufu, kuna misikiti mitatu fi qulubihim walladhi suffat fihi adhhar qadam, msikiti ambao ulikanyagwa mmoja katika nyayo takatifu msikiti. Wafati alayhi ashrafu jabaha, uliweko jaba la uso takatifu, jabahatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliswalia hapo Mtume alayhi salatu wasalam, na mguu wake akauweka hapo ashrafu jabaha. Wa huwa yusalli bi jamil anbiya, akiwa Mtume pale akiwaswalisha mitume wote kwenye msikiti huo, kama vitabu vya tarehe na katika tafsiri zinaeleza. Na watu pia wanasomewa katika baadhi ya watu wengine, kuna mikutano nasema kuzungumzie Isra wal Miraj. Mnasoma, ingekuwa mnatafsiriwa ingekuwa kidogo mnaweza kujua kitu gani ambacho mnasomewa katika jamani. Leo kuna miraji msikitini au kuna Isra wal Miraj, mnasomewa hivi. Sasa Mtume sallama aliswalisha mitume hapo katika hiyo sehemu takatifu. Waislamu nao wanautizama msikiti katika hali hiyo. Fi lailatul Isra, katika usiku wa Isra wal Miraj, inna nadhira ikhwani fillah, anautizama jambo hili ila anna alhawadith, haka haya matukio ambayo yanaweza yakazuka, yaalamu anna hunaka alhalaba, anaweza kujua hapa kutakuwa sasa, inawezekana kama Yahudi wataendelea na njama zao hizo, wanaweza kaleta vita vya tatu vya dunia. Fi sira haqiqiyya alalamiyya, ni vita vingine vya hakika vya ulimwengu. Yumkin an tasabba ala sahati al-ardh al-muqaddasa, ambapo vita anzie katika ardhi takatifu. Idh ma aqdama al-yahud bi ittifaqi man nasara, kama Yahudi watatekeleza jamaa yao hiyo, waje na kuafikiana na Nasara ala tanfidhi akbar hadath, kutekeleza tukio kubwa, yumkin ayahuzza al-muslimin, naweza likawatoa Waislamu wote duniani, wayafuju fihim barakin al-ghadab, wakakasirika, wa wahadimul masjid al-aqsa, kuvunja msikiti huu Masjid al-Aqsa, kwa Waislamu nao wanaona msikiti kwao mtukufu, wanasema ni kwao. Wa wahadathu ya'tarifu al-yahud anfusahum, na Mayahudi pia wanakiri katika nafsi yao bi annahum sayakunu idha hasala bawab al-ahdath al-kubra, itapatikana hilo itakapopatikana moja katika hadathi bawabul kubwa, yumkin an tuftaha amama suraati la yaarifuna lahaniyat. Kuvunja msikiti unaweza ikawa ni sababu sasa kupatikana mzozo ambao hauwezi kuishia mwisho wake, haujulikani mwisho wake ni wapi, kuvunja msikiti huu. Kwa sababu Waislamu naamini duniani kuna misikiti mitatu mitukufu. Kuna msikiti wa Maka ambao Waislamu wanaenda katika hija huko. Kuna msikiti wa Mtume hasa msikiti wa Madina. Kuna Masjidil Aqsa, msikiti ambao uko Palestina. Kuvunja kwa maana inaweza kuwa ukaleta sasa mzozo ambao mwisho wake huwezi kujua mwisho wake ni wapi, kama wataendelea na itikadi yao hii kwa mujibu wa Taurati yao iliyovunjwa, iliyofanywa tahrifu. Qad yaqulu aqwaman inna hadhihi al-asatir tu'ashishu, wengine wanaweza kusema lakini hizi baadhi ni fikra tu, watu wanazieleza, lakini ni jambo ambalo haliwezi kutokea. Min ghulati nasara, baadhi ya ghulati katika manasara wala na Mayahudi baadhi
Ikiwezekana aliwezi kutokea kwa sababu msikiti wa Allah utavunjaje? Kuna baadhi ya watu wakasema hivi. Ni asatir, ni mambo tu ambayo laisa fiha haqiqa. Tunasema hiya, naam, hiya asatir. Walakin man qala inna al-kuffara min ahli al-kitab, nani aliyokuambia kafika katika ahli al-kitab, takhallu yawman min al-ayyam ala al-asatir. Wanaweza kaacha siku katika siku nyingine katika mambo waliyopanga ya asatir qadima na hadithi ya mwanzo na hivi sasa. Waliyahudi biwajhi al-khas, na hasa mayahudi ma wasalu ila ma wasalu, hakufika hapo walipofika, ilaihi min al-ulu fi al-ardh, kuna kibri katika ardhi, na pia isipokuwa illa bidafi nafs qawi, isipokuwa kwa hakikisha katika asatiri wa haizao za hizi ambao walizozipanga na njama zao wanazitekeleza lazima zitimie. Bal inna al-khutuwat al-yahudi al-mustamirra, bal hatua za Yahudi zenye kuendelea katika ulimwengu kwa ajili ya kuweza kuvunja msikiti. Walakin hunaka farq, lakini kuna tofauti baina ma yataharraku, kati ambaye tayari anaweza kwenda katika hizi ambazo hazikuelezwa kwa vitabu kwa njia sahihi, na yule ambaye Muislamu anajua kwamba jambo hili msikiti ni katika msikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa msikiti wa Maka. Je, alipokusudia Abraha kuvunja aliweza? Mtu anaweza kaona kwamba bila shaka hakuweza. Kama hakuweza pia hata hili Muislamu anaweza akawa ana fikra hii, lakini jambo haliko hivyo kwa sababu zifuatazo. Qul qawli hadha billahi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد, hatua yetu kuzungumzia msikiti kwamba ni nia ya kuvunja huo msikiti, na ndio kilichobakia. Na hii ni moja katika malengo, kwa sababu kuna haikal ambayo tutaiona kwamba lazima ijengwe, lakini ili ijengwe lazima msikiti uondolewe, ili haikal Suleimani ijengwe pale. Hii ni moja katika malengo ambayo ya Mayahudi. Bal katika halifa inna al-khutuwat al-yahudi al-mustamirra, haka hatua za Mayahudi zenye kuendelea na hali hii, itikadi yao lazima haikali yao iwepo, kwa sababu ilikuwa imeshavunjwa zamani, lazima iweko pale, ambapo tutaiona katika nini zinazokuja. Na hizi ni moja katika fal amru jad wa nawaya mubayyata, jambo ni gumu na nia tayari zipo. Wal khutuwat tatasara rahami darb al asatir, na nia zinasogea kidogo kidogo juu ya hili walioliweka, ambaye watu wengine wanasema ni asatir al awwali. Wa alaina nahnu al muslimin, juu yetu sisi waislamu an nafhama, kufahamu anna hadma al masjid al aqsa, kuvunja huu msikiti inda liyahudi alalam, imekuwa katika Mayahudi wa ulimwengu wa manasarahu, na wale ambao wanaotetea mina nasara, min ahamil wajibat, ni katika mambo ya wajibu muhimu kabisa, lazima uvunje. Wa mas'uliyatil jil, pia hata kizazi kinafundishwa hivyo. Wa fursatu al-umri thani, ni fursa wa kizazi hiki cha sasa mwaka 2000 kuja 3000 vile vile. Hala al-awwal marra fi tarikh al-yahudi, ambayo imefika katika mara ya kwanza katika historia ya Mayahudi na Nasara mundu 2000 am, kuanzia miaka 2000 iliyopita. Fawal alladhi yajibu fi'luhu qabla dhalika, sasa ni yapi ambayo ni wajibu Waislamu kufanya kabla ya hilo, au kufahamu kabla ya hilo? Inna hunaka as'ila, kuna maswali ili mfahamu vizuri. As'ilatun, kuna maswali la budda min tariqa, lazima tuyauliza maswali, wa hiya min al-ijaba, na katika kujibu haya maswali wal musara nafsuhu, wa hiya madha yumathilu al-masjid al-aqsa binisbati al-yahud. Kwani tukisema masjid al-aqsa, Mayahudi wanauonaje msikiti huu? Kwao masjid al-aqsa ni nini? Ni kitu gani kwao? Kwanza ujue hivi.
La kwanza. Pili, wa hal yumkin ayanju fi hadmihi fi'lan, je wanaweza kweli wakauvunja kivitendo? Hili linaweza likatokea wakavunja kweli? Swali la pili. Tatu, wa madha law hudima, je lau ungevunjwa huo msikiti itakuwaje? Kutakuwa kuna nini kwani kama utavunjwa? Nne, ma huwa wajibu almuslimina alla yaqaw hadha almahdhur, waislamu wajibu wao ni upi ili msikiti usivunjwe? Nne, وما هو متوقع من الأعداء لو نفذت هذه المؤامرات, na je kinachosubiriwa kwa maadui kama watatekeleza njama hiyo kuvunja msikiti? وهل يمكن أن يتراجع اليهود عن تحقيق هذه الهدف, je mayahudi wanaweza wakaachana na itikadi yao hii ya kutokuivunja msikiti wakataraja? Wazekano huu upo? Ulimwengu kapiga kelele, jamani haipana, msije mkasababisha mambo mengine mzozo ukawa mkubwa, haya mambo yenu itikadi yaacheni. Je wanaweza pia wakakubaliana na hilo? Asila yambaghi at-tahdhir laha min al-an, ni maswali hivi sasa lazima mtu aweze kuchukua tahadhari nayo kuanzia hivi sasa. Nahnu maashara almuslimin, sisi waislamu, kabla an nufajiina alhawadith, tujue haya maswali na tujue njama kabla usije ukaona tu mara ulilala unakuja kusikia hivi sasa waislamu wamebaki misikiti miwili kabla hili halijakutokeza. Fanaqulu awwalan, madha yumathilu almasjid al-aqsa binisbati liyahudi, una nafasi gani msikiti huu al-aqsa kama yahudi? Ikhwani fillah, la yaghibu an ilmi al-muttali fi tarikh an-nubuwat, ni jambo ambalo halijifichi katika elimu, katika mambo ya historia na katika tarehe za manabii waliopita. Anna likulli ummatin qibla, kila watu wana kibla chao, kila watu wana kibla tatajiu ilai, ama wanaelekea katika ibada zao katika kibla chao, fi salawatihim wa ibadatihim, katika swala zao na katika ibada zao. Fakama anna lana nahnu ahlul, kama anna nahnu muslimun, kama ilivyo sisi waislamu vile vile qibla, tuna kibla hiya alkaaba almusharrafa, ni alkaaba tukufu ndio kibla chetu ambacho tunaelekea huko. Wakati kana alkulli min ashabi diyanati samawiyya, na pia katika watu wa dini kutoka mbinguni pia zilizopita sabika, kibla walikuwa na kibla yatajihuna ilayo, ukiwa kielekea katika kibla hicho. Qala ta'ala, Allah anasema walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Aya hii manake kuelekeza kwamba kila umma ulikuwa na kibla watu wanaelekea kibla chao. Kisha wakana hadha tawajjuh inda ashabi kulli milla juz'an, watu wote ambao dini samawia walikuwa wana kibla chao wanaelekea nafasi yao, min shari'atihim, katika sheria zao. Walakin al-amr jadda baada bi'thati ar-rasul, jambo limegeuka baada ya kuletwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khatam al-anbiya, ndio mwisho wa manabii mtume huyu. Anna tilka shara'i nuskhat, sheria hizi za mwanzo zote zikawa zimefutwa. Ulihat al-amalu biha, zikafutwa, haziruhusiwi kufanywa kazi. Wa nuskhat bi shari'ati kulli qibla, na sheria kila kibla ikafutwa. Yatawajjahu ilayha, ambao watu walikuwa kielekea mwanzo, ikabaki kibla kimoja tu, illa al-kaaba al-musharrafa, kibla sasa ni kimoja, ni al-kaaba pekee yake. Fahiya wahdaha allati tuqbalu al-ibada, hiki pekee yake ndio mtu akifanya ibada yake atakubaliwa. Yatawajjahu ilayhi wa hiya aidan la tuqbalu illa min muwahhid muslim, pia ibada ikubaliwi isipokuwa kwa mtu ambaye ni muwahhid muslim. Walmushkila, lakini tatizo liko hapa sasa, anna haula'i almuttabi'in, hawa ambao walikuwa wanafuata sheria za mitume waliotangulia, li shara'i almansukha, sheria zilizofutwa, lam ya'tarifu, hawakubaliana kwamba hizi sheria zimefutwa na mtume wa mwisho, wa hasatan alyahud minhum, na hasa mayahudi hawakubaliana na hilo, kwamba mtume Muhammad amekuja na kitabu chake ambacho na mtume wa mwisho akafuta baadhi ya sheria, muamini mtume huyu. Sasa mayahudi hasa hili hawajakubaliana nao.
ولم يؤمن بشريعه التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم ولا pia hajaamini na sharia aliyokuja mtume alayhi salatu wasalam na pia wala hajaamini kama huyu mtume pia hawamkubali kama ni mtume kweli au kweli sio huyu aliyotabiriwa achilia mbali sheria yake kumwamini Muhammad pia ni mtume pia kuna wengine walikataa sio mmoja kwa hiyo tatizo lianzia hapo sasa kwa hali hiyo itabidi wabaki na sheria zao hapa sasa mgawanyiko unaanzia hapo fakadhallu mustahabbathina bilqibla allati kanu alayha waliendelea kuelekea kibla ambacho walikuwa nacho kama anavyosema anamhutubia mtume wetu Muhammad sallam annana takhallu wajhaka fi as-samaa waliyalla qiblatan allati tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram aina kuja paka fawallu wujuhakum shatara innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu lal haqq min rabbihim wa wallahu bighafilin amma ya'malun lakini aya ikaja wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya bali shahidi na kama utawaletea wale waliopewa kitabu ukawasomea aya zote wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya kama utasomea wale waliopewa kitabu aya zote watakubaliana na hilo matabiu qiblatak hawatafuata kibla chako ala anazungumza katika sura al-Baqara kama wala in ataita alladhina utul kitaba waletea dalili ya Qur'an aya zote waletea zinazozungumzia kibla hiki kimefutwa kibla hivi sasa watu waelekea al-Kaaba ala anambia hataamini kibla hawatafuata hicho kibla chako wataendelea kibla chao cha mwanzo ambacho kimefutwa lakini zinaendelea tutasoma huko wala inittabata ahwaahum min ba'di ma jaaka min al-ilm innaka idhan min adh-dhalimin kwa hali hiyo sasa je al-Aqsa ina nafasi gani kwa Mayahudi ni kibla chao cha mwanzo walikuwa wanaelekea wakati huo na hiki ni kibla chao cha kisheria wanaelekea vizuri na ndivyo ilivyokuwa swala haikubaliwi mpaka kuelekea al-Aqsa lakini tatizo lililopatikana alipokuja mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ikaja na mtume alielekea Masjid al-Aqsa miezi 18 kisha baada hapo kibla kikageuzwa hadithi sahihi nyingi na aya na kuna msikiti ambao unaitwa Masjid kule Maka ambao unaitwa Madina nadhani unaitwa Qiblatain mtume aliswali kwa swala moja akaelekea vibla viwili rakaa mbili Masjid al-Aqsa rakaa mbili al-Kaaba baada ya kibla kimeshafutwa sasa lakini hawa sasa wanaamini hawaamini wana kibla chao kile cha mwanzo ambacho kimefutwa hapo ndio tatizo liko hapo wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya mattabi'u qiblataka hatafuata kibla chao cha Muhammad kwa hiyo inna qiblatal yahud منذ an nusia kibla cha yahudi kuanzia mwanzo kuanzishwa ila yaumin hadha hiya ma'bad sehemu yao wanaabudu alladhi banahu Ibrahim alayhi salatu wasalam amba alijenga Ibrahim alayhi salatu wasalam limarratil ula mara ya kwanza thumma shayyadahu fi hay'ati al-azim kisha akakiweka vizuri katika umbile zuri shakili zuri Suleimani alayhi salatu wasalam baada ya mtume Ibrahimu kujenga kisha alipokuja Suleimani akaupamba vizuri kibla hiki walladhi yutliquna alayhi ama ndio kinajulikana kwa jina al-haikalu hapa mnajua sasa al-haikal ni al-haikal Suleiman hiki ni kibla ya msikiti aliojenga Ibrahim kule tulikuwa tusome mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam kwamba ahadi aliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ile Ibrahim alipojenga hii kibla kisha alipokuja Suleimani mtume Suleimani alayhi salatu wasalam akakiweka vizuri zaidi na hivi ndio inajulikana kwa sasa hivi al-haikal Suleiman inajulikana kama haikal Suleiman kwa hiyo tukitaja haikal tunakusudia hiyo na mwanzo katika mkadima wetu tumesema man ladhi sabuka aqsa al-muslimun am haikalul yahud
ni kibla gani kitabaki sasa? Ni Aqsa al-Muslimuna ambayo ipo sasa hivi au ile haikalul Yahud ya Suleiman? Wa ismu al-qadima lilmasjid al-Aqsa, jina la zamani la Masjid al-Aqsa ulikuwa unaitwa al-Haikal, ni jina la zamani. Kwa hivyo sasa ikawa inaitwa Masjidul Aqsa, lakini zamani ilikuwa inajulikana al-Haikal. قبل أن يتحول إلى إرث الأمة الإسلامية المحمدية، قبل هيجageuka kuwa warithishwe umma wa Kiislamu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajarithishwa ulikuwa unajulikana kama al-Haikal Suleiman, ulikuwa unajulikana msikiti kwa jina hili. Kisha ومن المعروف أيضا تاريخيا katika mambo ambayo pia ni maarufu kitarehe historia, anna dhalika al-ma'bad qad dumira marratayn, hii sehemu ya kuabudu ilivunjwa mara mbili. Al-marrati al-ula, mara ya kwanza ilivunjwa ala yadi al-Babil bin Sar, katika kitabu tafsiri pia vinaeleza mwaka 587 kabla ya kuzaliwa Isa. Mara ya kwanza ilivunjwa mwaka 587 kabla Isa hajazaliwa. Wal marrata thani, mara ya pili mwaka 70 kabla hajazaliwa Isa alayhi salatu wasalam, juu ya Imperaturi Rumani Tutas, juu ya huyo aliyovunja. Na hapo kuna tukio kubwa tutakuja kuelezea wakati tukizungumzia hii sura sasa, na sababu ambazo zipo katika aya hii moja, namna gani na Qur'ani imeelezea hivi. Walladhi dhalla baqiyan, kwa hiyo baada ya kuvunjwa yote damaraha tadmiran kamila, ilivunjwa yote. Walam yabqa minhum illa juz'an yasira, hakuna kilichobaki isipokuwa sehemu ndogo. Minsur, katika ukuta, fi jihati aljanubiyya algharbiyya, katika upande wa kaskazini magharibi, lisahati almabad, katika sehemu ambayo ilikuwa naabudu ndio iliyobaki. Alladhi dhalla baqiyan, ama iliendelea kubaki sehemu hiyo katika ukuta haka hata bi'thati ar-rasul, paka mtume alipokuja. Wa huwa alladhi rabata fihi al-buraq fi lailat al-Isra, na hapa sasa ndio mtume kwenye ukuta huu alifunga buraku wakati katika safari yake ya Isra. Mtume alifunga buraku yake akiwa katika safari hii hapa. Haka ndio kasema kalikokuwa kamebaki, lakini msikiti wote uliteketezwa. Yaani ulivunjwa wote. Sababu za kuvunjwa ni zipi? Tutakuja kuziona huko. Lakini ulivunjwa mara mbili. Mara ya kwanza na mara ya pili hakuna kilichobaki isipokuwa ukuta mdogo. Ukuta huu katika upande wa kusini magharibi. Na ukuta huu ndio mtume alipokuwa katika safari yake Isra, alipokuja kufunga buraka aliweka pale. Katika safari Isra wal Miraj. Wa huwa nafsi sur, na ndio ukuta huu alati tusamihi Yahudi, ambao Wayahudi wanaoita hivi sasa bihaitul Makkah, wanaoita haitul Makkah ukuta huu. Wakati jaa fi tadmirain, katika kuvunjwa huu msikiti mara mbili, imekuja katika Qur'an al-Karim fi awal surati Isra, katika mwanzo surati Isra. Tutakuja kuiona wakati tukianza kuizungumzia. Allah anazungumzia msikiti umevunjwa mara mbili. Kwa hiyo kama umeshateketezwa haikali hii ya Suleiman, kwa nini kavunjwa? Sababu pia hao Wayahudi wasababisha mpaka ukavunjwa. Leo tena wataka, imekuja sasa jina limegeuka sasa, sio haikal Suleiman, unaitwa Masjidul Aqsa. Wataka sasa uondoe, waweka ile haikalu yao ya Suleiman ambayo ilikuwa. Wadhālika al-haykal fi salawatihim mundu dhalika tarikh, na Mayahudi bado wanaendelea, anna al-yahuda dhallu yatajihuna ila nahiyati dhalika al-haykal. Mayahudi akiswali mpaka leo wanaelekea katika hii haykal fi salawatihim, katika swala zao, mundu dhalika tarikh, kuanzia tarehe hiyo mpaka leo. Wadhallu fiha yatashawquna yawman ba'da yawm, na bado wanashauku wakati wote. Yastati'una fiha i'adatu bina'i dhalika al-haykal, ambao wataweza kujenga hii haykal alladhi yusammuna al-yawm, ambao wanaita bil haykal, inaitwa hivyo. Thalithan, jambo la tatu katika sababu hizi ili ujue kwamba lazima kuzifahamu, lazima ufahamu haya mambo. Tunataja sababu mbili. Sababu ya tatu tuishie kwa leo hapo. Walidhalika fa inna an-nasara aidan, vile vile manasara vile vile yuqaddisuna makana al-haykal, wanaitukuza hii sehemu ni tukufu kwa mujibu wa manasara vile vile.
wayusalluna na wanaswali hapo, wayahujjuna ilayhi na wanahiji pia, walakinahum yatrukuna liyahudi sahat sira al'an, wanawaachia mayahudi sasa wapambanie na hilo. Hata idha uida nadhamu nasara, wakairudisha wakavunja msikiti mfano kama itawezekana, na wakarudisha hii haikal, Maswara watakuwa pamoja na Mayahudi litansir kwa ajili ya kuwatetea Mayahudi hasaba akida naswara kufuatana itikadi ya Manaswara. ولهذا نرى أن اليهود هم المتصدين من دخولهم القدس، wao ndio kwanza kuingia al-Qudus bi'amal bil-i'ada al-haykal, kurudisha hii haikal hii ambao ndio kibla chao. Maana pamoja na muwataa na mumalaa na Manaswara Konstantini katika hilo wanasaidiana nao katika hilo, alladhina sharikunahu fi mudha, katika itikadi zao katika hilo. Wala miyastati al-yahudi tiwale ma yaqrub min al-alfay am, mpaka hivi sasa zaidi ya miaka 2000 hawajaweza iktirabi min ilmihi tarikhia, kusogelea katika ndoto zao za historia katika ila al-istitani fi ardh al-Palestina. Walichoweza ni kukalia ardhi ya Palestina, bado kuvunja bado ili wajenge haikal. Wadhalla hilmahu au hilmahu yaktaribu min tahqiqi shay'an fa shay, lakini ndoto zao zinaanza kukaribiana kidogo kidogo, hata iqtaraba jidda bil ihtilalihim, zimekaribia hasa zaidi baada ya kuiteka Madinatul Qudus katika mwaka 1967 baada ya kutekwa, ndoto zikawa zimekaribia sana. Wa haithu waqa al-Masjid al-Aqsa asira, wakati ulipoingia msikiti wa Aqsa umetekwa tahta aidihim, katika mikono yao, walakin al-umur lam takun bisuhul, lakini jambo halikuwa la haraka jepesi, kwa sababu bado waislamu nao wanaweza kuleta hasira za waislamu wengi walinacheleweshwa, kama ambavyo tutaona katika hutuba zilizokuja. Kwa hali hiyo, jambo la itikadi, haikal Suleiman, haikal hii ilijengwa na Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alipokuja Suleiman akaiboresha vizuri, ambayo ndio inajulikana haikal na ndio kibla ambao walikuwa wanaelekea. Tukuja kuona paka baada ya kuvunjwa haijawahi kujengwa tena katika jimbo hilo mpaka katika wakati tukuja kumtaja, na wakati pia vile vile wa dola baada ya dola za Kiislamu, wakati wa dola ya Abbasiyya. Tukuja kuona Imam Harun ambaye tayari alikuja akajenga vizuri. Baada ya kujengwa ndio mpaka hivi sasa bado inaitwa Masjid al-Aqsa. Baada ya kujengwa ukawa unajulikana kama Qur'ani inavyozungumzia subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, ukawa unaitwa Masjid al-Aqsa, sio haikal. Na kwa nini? Kwa sababu tayari kwanza mtume alipokuja tayari sheria nyingi zimefutwa, moja wapo imefutwa kuelekea hiyo al-haikal. Kwa hivyo sasa watu waelekee al-Kaaba. Tatizo lililokuwepo ni kwamba Mayahudi hawakubaliana na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hawaamini kitabu chao. Kwa maana bado wao wana itikadi kibla ni kile kile. Kwa maana yake nyinyi na kibla chenu na sisi tuna kibla chetu, kama Qur'ani inaeleza katika sura al-Baqara. Wanasema mna kibla chenu, sisi kibla chetu ni haikal, yakuna al-Kaaba huko. Na mwanzo pia hata alipokuja Mtume alayhi salatu wasalam pia walikuwa wanasema kwamba mtume gani mbona anafuata kibla chetu, kwa sababu bani Israeli wengi. Na hapa ndio ilikuwa dawa la anbiya, mitume wengi katika bani Israeli ndio dawa zao zilianzia hapa kuenea katika sehemu mbalimbali katika haikal. Kwa hiyo ndoto zao za kuvunja zinasogea siku baada siku, na hasa baada ya kuitawala Palestina. Kwa hiyo ukiona hali kwa hivyo, ukifahamu hii jambo hili, utafahamu matukio mengi, utafahamu duniani vitu gani vinaendelea, utafahamu maneno ya kuzungumzwa. Lakini wewe ni jambo la itikadi waamini, kumbe moja katika mambo ya itikadi ni kuamini safari ya Isra wal Miraj. Safari hii jambo la itikadi. Katika jambo la itikadi kuamini kuna ardhi takatifu, ardhi ya Makkah kuna haram, ardhi ya Madina kuna haram, kuna Sham kuna haram vile vile, kwenye al-Qani kwenye al-Aqsa vile vile
na kama ambavyo tunazungumzia kwa upana pia tunaamini ardhi takatifu ya Uislamu pekee yake ni wapi, inaanzia wapi, inaishia wapi. Hili jambo kilifahamu, utaona kumbe ni ardhi za Waislamu. Ujue ni ardhi yao, sio ardhi ya Palestina. Kwa hiyo jambo la Wapalestina, hapana, ni jambo la Waislamu wote, sio la Wapalestina. Bali hawa ambao wapo wao wanajua haya na wanazungumza wazi katika vyombo vya habari. Na wazi na dunia inasikia, mpaka dunia inalaani. Kama zimekuaje sasa, yani muotoe watu wote. Yani muopige na mabomu alafu baadaye muotoe tena. Wote. Wapeleko wapi sasa? Kuna mmoja akasema, huyu Netanyahu akasema kwamba hawa watolewe na huyu rais wao asema wapeleko Saudia wakakatio kipande pale. Mfalme Suleiman alizungumza kwa ukali katika hili kujibu maneno haya makali aliyotoa rais wa dunia wa hivi sasa. Wale kama rais wengine pia wakawa hili hawakubaliani na hili. Lakini je, Muislamu anatakiwa aamini kitu gani? Mambo yangu muhimu ilikuwa katika hutuba hii, al-haikalu amul aqsa. Nini kitakayobaki? Je, uwezekano kuvunja upo utawezekana? Tutaona katika hutuba inayokuja. Je, wanaweza? Tujari kama umekosekana hakuna hata kuitetea al-Aqsa. Je, uwezekano tu kuvunja waivunje ili wajenge haikalu yao? Uwezekano huu upo? Inshallah tutaona katika hutuba zinazoendelea. Aqul qawli hadha wa billahi tawfiq. Allah sallallahu alayhi wa sallam ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعدائك أعداء الدين وأختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا وأقم الصلاة. So